Omunyakero bwabali mu bekisikiru gye secondary hasi sub county ya Manga ebunge ya Kitutu Masabe county Nyamira oyiboigo ole omoroke osumwari mu monere bwe sikuru ya Nyaikuru High School Job Rasugu nigo bono abaganirie abatenere be pasari ya se county yo ya Nyamira kubwato kachibese gochi asaboro kiwa ase chisikuru awao erigosira masomo ase ensemeka ukwana ase ward ya Magombo ebunge ya Kitutu Masaba umwarimu wirasugu nigatheru na emerobirie menge nigetenerete ase chisikuru kubwatikana nogotakanwa we school fees kurenda asatheruna chibase chisikubwatukwa nigo chirasire chisemi ase ensemeyo. Wazazi wanasema kuna pasaris walichaza. Nimesikia wazazi wanasema kuna pasaris huko county. Nimesikia kwamba asichafika shuleni. Sio kusikia, mimi bado sijaziona. Kwa sababu saa hii shule tunasumbuka sana, serikali bado haijatuma pesa. Tunge sema kwamba yule mwenye atafikisha uchumbe kama hizo pesa zipo, sileto shuleni ndio watoto wasiende nyumbani. Si ndivyo wazazi? Nimepata ripoti kutoka kwa wazazi.